wakati walikuwa wamemuona. Lakini huyo mwanamke akakaa akasema, nitakaa namna hii kwa muda gani? Nitakaa katika hali hii kwa muda upi? I must do something. Tell your friend, do something. Do something. Hallelujah. Hallelujah. Akajidhubutisha moyoni mwake akasema, I must do something no matter what comes. Nitafanya kitu. Haijalishi ni nini ambacho nitakuwa ninafanya, lakini I must take an action mpaka nitoke mahali nilipo. Nitajipenyeza. Hata umati uwe mkubwa namna gani, hata watu wafunge mapua yao wasisikie harufu yangu namna gani, nitachukua hatua na nitaenda mahali nitapata uponyaji. Ambia wenzako, enda mahali utapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke akajipiga moyo kwa na akasema, I must go. Can you imagine? Mwanamke huyu alikuwa amedharauliwa. Alikuwa amekataliwa. Watu walikuwa wakimuona wanasema huyu atatokea. Hao ndio wale ananuka, hata wakawa wanafutika mapua yao. Wasisikie bila akitokea huko, hata watu hawataki kumuona. Walikuwa wanamwaibikia. Lakini alijiuliza moyoni mwake, nitakaa hivi mpaka lini? Watu watanikataa mpaka lini? Watu watakuwa wakiniangalia wakinidharau mpaka lini? Akapiga moyo kote akasema, nitaenda. Yesu alipotoka, Yesu alipokuwa anapita akienda katika mji fulani, mwanamke huyo alijipenyeza, alitoka kabisa, akasema, mimi na harufu yangu mbaya, mimi na kukataliwa kwangu, sitaki kujua watu watasema nini, sitaki kujua watu wataniona namna gani, lakini nitakwenda ili nikuze upendo wa Yesu nipate uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda na harufu ya mbaya na madharau ya watu yote, nitatoka na nitaenda. How many times wewe umejiuliza kuniambia namna hii? Hata ikifika wakati wa kuja kitu na watu waibika, anasema nikienda watu wataniona. Ukijua watu watasema nini ninapoenda kupiga magoti? Lakini huyu mwanamke hakusema hivyo. Wewe na vitina vyako, wewe na magonjwa yako, wewe na umasikini wako na njaa yako, toka jinsi ulivyo. Usitaki kujua watu watasema nini. Njoo kwa Yesu, ako tayari kukuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo, na mizigo zako, na kukataliwa kwako, na kusimangwa kwako. Just come the way you are. Hataki kujua wewe kwa namna gani. Wewe ni tajiri, wewe ni masikini, wewe ni nani? Hataki kujua hilo. Anataka kuangalia imani yako. Imani yako kwake ni imani ya namna gani? Kwani mwanamke alikuwa na imani ya hali ya juu? Mpaka Yesu akasema, katika Israeli yote sijawahi kutana na mwanamke mwenye imani kama huyo. Mwanamke akajipenda. Watu wakamwambia, "Ah, unamsumbua, unamsumbua mwalimu. Ah, wewe unaruka songa mbali." Akasema, "Mimi nakunuka kwangu, nitakwenda." Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda na hali zangu. Sijui wewe na hali zako, huwa unafika wapi unaogopa? Sijui unafika wapi unaogopa, unasema nikienda watu wataniona. Sikia habari hii. Mathayo 9:18 hadi 22. Biblia inasema, alipokuwa akiwaambia hayo, tazama akaja jume mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akagusa pindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu pindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona akamwambia, jipe moyo mkuu binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Neno la Bwana libarikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.